ukilinganisha chai na kahawa na zile bidhaa zingine kutoka kwa shamba, hizo tu ndizo zinatoshwa kodi. Mkulima wa mahindi analima ekari 1000, anatoa karibu 30,000 bags au 50, anauza zote, pesa anaweka kwa mfuko, hakuna kodi hata shilingi moja. Mkulima wa ng'ombe za nyama, na ni ukulima pia, anaweka mifugo 1000, kila mfugo anauza 1100. Hiyo pesa yote bila kukatwa kodi yoyote anaweka kwa mfuko. Mkulima wa samaki pia anaingia kwa ziwa, anachota samaki za mamilioni, pesa yote bila kodi anaweka kwa mfuko. Mkulima wa kahawa na chai akitoa hivyo, mwana kodi anamfuata kutoka hapo mpaka mwisho. Unaona, mkulima ambaye angepata mapato ya 50,000 kutoka kwa kahawa ama chai anapata 6,000, kwa sababu hiyo nyingine yote imeenda na kodi. Kama serikali ina nia ya kusaidia mkulima wangu wa kahawa na chai, watangaze kesho ati kodi kwa mapato kwa mazao ya kahawa na chai imetolewa, ili mambo ya broker iwe stage 2. Lakini huwezi sema ati utachapa brokers na wewe ni broker. Wewe unakata pesa ya mkulima yote kwa kodi wa kahawa na chai, na ukati kwa mahindi, na ukati kwa samaki, na wewe unaita wengine broker, na wewe ndiye broker ya kwanza. Kwa hivyo hatua ya kwanza ya kusaidia mkulima wa Mount Kenya na Kenya mzima wa kahawa na chai ni kuondoa hizo kodi. Hatua ya pili ni kulimana na broker. Lakini huwezi kusema wewe unachipiga broker na wewe ni broker. Wewe unabeba pesa yote ya maskini mkulima, eh? Unabeba yote, unaweka kwa kofa za serikali, naye broker anabeba, anaweka kwa kofa zake, mnaacha mkulima wa kawaida mfupa tupu, nyama yote imebebwa. Hiyo ni mambo ambayo tutafuata, ili ile budget ambayo itasomwa June mwaka huu, tunataka kusikia kodi ya kahawa yote imeondolewa, kodi ya chai imeondolewa, na tutangaza sasa bei mpya ukiondoa kodi ni hii. Ya pili, sasa hatua ya pili ni kulimana na wakola au brokers. Lakini huwezi kuwa serikali inafanya kama broker ni mkora, naye mkora ni mkora. Sasa mkulima anaachiwa nani? Kwa hivyo na tutaweka mswada, memorandum itasainiwa na wakulima wa chai na kahawa, tuondoe kodi. Tukiondoa kodi, mkulima atakuwa sababu, atakuwa sawa sawa kabla ya tuende kwa sehemu ya pili.